OIT. Hali ya taharuki na sintofahamu ilitanda katika mochari ya Itene, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya familia ya marehemu Caroline Kangogo kuwataka wasimamizi wa mochari hiyo kuwapa mwili wa Caroline baada ya taratibu ya kufanyia mwili wake upasuaji kukosa kufanyika kama ilivyoratibiwa. Mwili wake ulipaswa kufanyiwa upasuaji hii leo ili kufanikisha shughuli za mazishi siku ya Jumamosi, yani kesho. Kama anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei, familia tayari ilikuwa imefanya maandalizi ya mazishi kiasi cha kuandaa vyakula na hata kutundika mahema ya kumuaga Caroline hapo kesho. Kama iko mtu ambaye iko na kesi waende huko. Tumaini Jumatano tulielewana na watu ya DCI. Nikakuja nikapeana hata ripoti ama moja ya kwamba tutakuja kufanya leo. Alafu mwisho saa hizi naambiwa siwezi chukua mtoto. Nimechinja ng'ombe, nimefanya kila kitu. Sasa niende mwage. Ni babake Caroline Jemutai Kangogo baada ya kupata habari kwamba upasuaji wa mwili wa binti yake ungefanyika tena kama ulivyoratibiwa na serikali katika hifadhi hii ya maiti ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Lakini kufika leo watu wanasema hata tuchukui mwili. Unataka nani achukue? Na nimevanga kila kitu. Mimi nataka nichukue mtoto yangu. Sawa. Mtoto ni yangu. Sina kisa na mtu. Sawa, relax baba. Mimi naweza piga mtu. Sasa wanaoja hizo. Haya hapo mpaka lini na wangeniambia? Tulipanga tangu Jumanne ya kwamba tukafanya leo postmortem. Alafu ni mimi imetokea na wangeniambia atachara tuahirishe. Akilengolengwa na mifiriji ya machozi, Kibora alishangazwa iweje upasuaji haukufanyika ilhali vitengo vya usalama vilikuwa vimeidhinisha. Wanipie leo nichukue usiku. Sababu siwezi kuja hapa, nimejipanga, alafu mwisho niambiwe siwezi pewa. Na sijui ni nani amefunga. Saidia sisi leo tupate mwili yetu, tuende tusike Caroline pole pole tu kwa peace. Sisi hatuna maneno mingi, tumalizana na hii story. Imetuma sana. Imetuma sana, iko kila mahali. Kuna hata watu wanaandika vitu yenye si hiyo. Walisema hata mimi nilikutana na yeye. Vitu yenye ni uongo, tuseme vitu ya ukweli. Nyumbani kwa kina Caroline, tayari ng'ombe wawili walikuwa wamechinjwa na mahema kutundikwa mahususi kwa mazishi ya Caroline Kangogo, alitarajiwa kuzikwa mnamo Jumamosi. Vile vile tayari walikuwa wameomba nafasi katika shule ya msingi ya Nyawa ambapo mazishi ya Caroline yangefanyika. Tumetumia gharama mingi kwa hii maneno ya mashishi ya Karo. So tunaomba mturuhusu tafadhali, kama iwezekani mtupatie mshahara yetu, kwa sababu tunaumia sana, tunasikia uchungu. It is so painful kwa sababu wale ng'ombe tumewaangusha hapa, zile hema tumetoa pale ni pesa nyingi tumetumia. Licha ya kufanya maandalizi ya kumwaga mwenda zake Caroline Jemutai Kangogo, hali ya taharuki imetanda katika kijiji hiki. Wasijue ni lini watamwaga mpendwa wao. Elvis Kosgei, KT News, katika kijiji cha Nyawa, County Elgeyo Marakwet. Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua